rwandiko rwa Pawulo yandikiye Abafilipi Abefeso waraka wa Pawulo kwa Waefeso igice cya mbere n'umurongo wa gatatu mlango wa kwanza mstari wa tatu n'umurongo wonyine turi busome basoma mstari huyo peke yake rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso waraka wa Pawulo kwa Waefeso igice cya mbere n'umurongo wa gatatu mlango wake wa kwanza haya ya tatu some mu izina rya Yesu usome kwa jina la Yesu Imana y'umwami wacu Yesu Kristo niyo nase ishimwe kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose yo mwuka yo mwijuru amen amen urakomeye Imana kandi uzuye imbaraga n'ubuntu ndagushimira kubwo umwanya mwiza uduhaye umugoroba imbaraga n'ubucari n'ubushobozi n'ibyawe waraturinze uratukomeje kuturagira turacariho turacahumeka kuko ubishaka Mana uhimbarizwe data babaze n'ubuntu bwawe bitubeho kandi mwami data buja imirimo twe gukora reka tubikore kugira ngo icubaro kibicawe ntabaritwe izina ryawe rihabwe icubahiro abumva nabo batahura ijambo ryawe kandi bagira akamaro tubisenze twize kubikora kandi kutumvise mu izina rya Yesu amen turahimbaza ise mwami wacu Yesu Kristo tunamsifu Mungu baba wetu Yesu Kristo duhaye mugoroba wanone guterana wani mugoroba aliyetupa jioni hii ya kuweza kushiriki Imana bikoze ibihimbarizo aliyefanya Mungu apewe sifa mugoroba tukihugana ijambo ry'Imana jioni hii toko ya kuzungumza neno la Mungu tekereza wenda ko turi butwara myana munini n'Imana nibidufashemo Mungu akituwezesha tuchukui muda sana bivuga ngo turaganira hishu y'umugisha w'abana b'Imana tazungumza juu ya baraka ya wana wa Mungu mugisha w'abana b'Imana baraka ya wana wa Mungu umugisha w'abana b'Imana baraka ya wana wa Mungu abatuye mwisi yose wanaoishi dunia nzima bafite ico bita ngo ni imigisha basangiye bose wanazo baraka wanazo zichangia wote abatuye isi yose wale wanaoishi dunia nzima bafite ico bita ngo ni imigisha basangiye wanakile wanachokiita baraka wanazo zichangia kuzara kuzaa gutunga kuwa guhirwa no gutunganirwa kuweza kupata heri na kuweza kuwa na baraka abantu bose barabisangi watu wote wanachangia baraka hizo ara bakijijwe wakiwa ni wale wameokoka atarakijijwe na wale ambao hawajaokoka bose barabisangi wote wanachangia baraka hizo ariko muri iyo jambo lakini kwa neno hilo turaje kugana mu jambo takuja kuchangia neno turavuga mu migisha 5 tasema baraka 5 abana b'Imana bisanga wana wa Mungu ambao ni ubinafsi wao abana b'Imana gusa ambao ni ya wana wa Mungu peke yao mugisha niki baraka ni nini umugisha baraka ni ibintu umuntu yifuza ni vitu ambazo mtu anazitamani byiza ambazo ni njema bimugirira kamaro zinazo mufaidi yes narivuze ngo umugisha Kwa nasema baraka ni ibintu umuntu yifuza ni vitu ambazo mtu anaweza akazitamani zisa bimugirira kama ambazo zinamfaidi muri ibyo ngibyo kwa hizo vitu hari muruzaro kuna uzao hari utunzi kuna utajiri hari amashuri kuna masomo nibindi na mengine pia ibyo bimfasha umuntu hayo anamsaidia mtu kuwa kuishi haleluya Bwana asifiwe iyo umuntu yagize amahirwe yo kuzaa mtu akiwa amebarikiwa na kuzaa bana bibara mufasha watoto wake watamsaidia akagira wenda abantu bamwambara bamuba bugufi anakuwa na watu ambao wako karibu na yeye iyi mtu yise to akiwa amesoma abone imirimo atapata kazi yungu kugenge atapata maarifa akabona imirimo na atapata kazi kamutunga na inamfaidi pia iyi mtu yagize amafaranga to akiwa na hela yuba kamasu atajenga manyumba abona modoka atapata magari abona ibyo yifuza atapata yale anayoyatamani icho gihe wakati huo bazabwa ngo runaka yarahiri wanasema fulani amepata heri runaka afite umugisha fulani ana baraka sikoza bavuka si wanasema hivyo umugisha rero baraka ni ibintu ni cy'umuntu mutima wifuza ni kile ambacho moyo unatamani bimugirira kamaro na inaweza ikamfaidi akaba bibonye na anapata ariko nanone Lakini tena Ibzomzos. Kwa haya yote rimwe na rimwe mara kwa mara tubihabwa tunapewa tutabisabye kama hatujaomba tutabikoreye cyane kama hatujajukumika sana narushe cyane na hatujachoka sana kukimana kwa sababu Mungu isigabi ambaye anapeana abantu bose kwa watu wote itarubonwe ku butoni bila kuchagua Imana iratangaje Mungu ni wa ajabu izivwisha Mungu ananyesha imvura mvua
mumurima urumogi na hata kwenye shamba ya bangi urumogi rugakura bangi inakoma kandi urumogi na bangi hanyungu rugira mu bwami bw'Imana halina faida katika ufalme wa Mungu Imana Mungu isigirira neza anafanyia wema umuntu anamtendea mema wema kandi arumunyange sombi hata kama akiwa ni mtabia mbaya anamugirira neza lakini Mungu anamtendea wema kwa rukundo rwake kwa sababu ya upendo wake kwa sababu ya rehema zake anaonyeshea aza gushiriza imvura vuwa imvura wema abeza na wabaye na babi kwa sababu gani kubera kwa sababu ye kubera yeko ni Mungu mwenye upendo ni Imana irukundo ikundu mtu wese anampenda kila mtu kandi urukundo rw'Imana na huo upendo wa Mungu ni conditionnel huo ni upendo mawezi ukalipia hakindu otanga hakuna kile unaweza ukakitoa Mungu anakupenda ikundu mtu wese anampenda kila mtu uwari wewe wese akiwa vile alivyo java mwiza akiwa na sura nzuri java mubi akiwa na sura mbaya yawe mnyange sombi akiwa tabia mbaya yawe mnyange sonzisa akiwa na tabia nzuri ariki kamugirira neza lakini Mungu anambariki kubera urwo rukundo rwa kwa sababu ya upendo huo Mungu ndio utumu mtu ndio inamfanya mtu takiranuse tusi mwenye haki ariki imani kamweza kuzaa lakini Mungu anampa uzao imani kamweza kutu Mungu anampa kuwa tajiri imani kamweza umugisha Mungu anambariki kweli kwa nini ni mwema Mungu ni mwema. Imana ni nziza. Mungu ni mwema. Imana ni nziza. Mungu ni mwema. Haleluya. Haleluya. Yizivuga ngo Biblia usema ngo kuko Imana yakunza bari mwisi cyane. Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu sana. Uzatumye itanga umwana wayo. Na akamtoa mwanawe wa pekee. Ngumwizera wese. Ili amwamini yote. Tarimbuka. Asiangamie. Ahagubuge ngo. Bali apate uzima wa milele. Kweli yoneza yayo. Kwa sababu ya uwema wa Mungu. Nisiri ndumusinzi. Hiyo ndio inalinda mlevi. Akagenda mwibarabara. Anaenda barabarani. Moto katizimugo. Lakini gari hasimugongi. Kandi habwe ngateke. Na hana hafikiri. Nisiri ndumuntu. Ndio inamlinda mtu. Wagiye gukora manyanga. Alienda kufanya makosa. Ariki imani kamwe. Lakini Mungu anamlinda. Agashi kayo anaenda kufika sana Kuberiki. Kwa nini Mungu ni mwema Imana ni nziza haleluya haleluya Bwana Yesu asifiwe sana asifiwe Yesu atukuzwe Mungu wa milele amen Ariko rero akeni angalau muruwa mugisha abantu bose basangi kwa hizo baraka zote tunazozichanga hari himigisha y'umwihariko kuna baraka za ubinafsi nyinshi mengi ariko nahisemo itano lakini nimeweza kuchagua tano abana b'Imana wana wa Mungu abakristo wale waliokoka abakristo ni bande abakristo ni akina nani baba hehe wanakaa wapi na abantu batuye mu bande ni watu ambao wanakaa kwa umate ni jungu gituye mukini ni nchi ambayo inaishi kwa nchi nyingine ubwami butuye mu bundi ni ufalme unaoishi kwa ufalme mwingine abakristo wale wa Kristo na abantu batuye mu bande ni watu wanaoishi kwa watu wengine bavuka mu goko runaka wanazaliwa kwa batuye mu fulani runaka wanaishi area fulani Na abantu watuye mu gihugu runaka ni watu wanaoishi nchi fulani ni gihugu gituye mu kiri ni nchi inaoishi kwa nchi nyingine ni ugani butuye mu ni ufalme unaoishi kwa ufalme Aborero hao bagira imigisha wana baraka Paulo anaandika kwa Efeso Paulo akawaandikia kwa Efeso arabwira ngo akawaambia Imana y'umwami wacu Yesu Kristo Mungu wa mfalme wetu Yesu Kristo ambaye ndiye baba kishimwe asifiwe ngo kuko yaduhereye muri Kristo Yesu kwa maana ametupea nani Yesu Kristo imigisha ya ndumwe baraka zote za mbinguni. Hiyo ndio mikisha tukia kuvuka. Hizo ndizo baraka tunataka kuzizungumza. Mtu wese sasa yuhabwa. Mtu kila mtu aweze pewa. Kuzaa tukweza tukobihabwa. Kuzaa sote tunaweza tukapewa. Kuiga tukweza tukobihabwa. Kusoma tunaweza tukapewa. Gutunganirwa kuba kama zo tukobihabwa. Kupata heri na kujenga manyumba ni sawa. Ni mwe na rimwe. Hata mara mara. Abantu rimwe na rimwe. Watu saa moja. Ugasanga abandi babanyamanyanga. Wala mao wenye makosa. Ba abandi batazi ku Imana ibaho. Wala mao hamjui Mungu. Ariyo watu Na wao ndo matajiri. Wale watungani. Wao ndo wamefuata hili. Lakini bazangu hiki. Tu anajiuliza je. Aliko ndalimaza kubisobanura. Lakini imekuja ku Ni neza Imana. Hiyo ni wema wa Mungu. Aliko hara handu batoha. Lakini kuna pahali hawawezi wakafika. Alimikisha watuone. Kuna baraka hawawezi wakazipata. Hiyo ndio tukio kuga. Hizo ndizo tunataka kuzizungumzia. Ese tuli kumwe? Je, tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe. Hariki mikisha ya wana b'Imana. Kunazo baraka za wana wa Mungu. Ya mikisha ya wana b'Imana. Hizo baraka za hawa wana wa Mungu. Niyo tukia kuganira. Nizo tutazungumza jioni hii. Nasaba wenda tusha kutufusoma Biblia. Naomba watakao kuja kutusaidia kusoma Biblia. Ndaza kutuvuga tukienda tukimza fatakanye tufatakanye. Tutaenda tukiambatana kwa kusoma. Amen. Amen. Mukisha wa mbere. Baraka ya kwanza. Ngo numukisha kuturamo. Ni baraka ya kuteuliwa. Ni Imana. Kuteuliwa na Mungu. Uhitwa mwo ni Imana. Kuteuliwa na Mungu. Gutora. Kuteuliwa. Haleluya. Haleluya. Abo yatorani. Aliye wateua. Harabu ngao. Aho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Aba Kristo. Wa Kristo.
n'abantu bakuwe mu bandi bantu ni watu waliotolewa ndani muri mizo gakiza imbaje wokovu azaniwa ngo mugana meshe banyabusa anasema kwa umati wengi wa nyadhami kwa watu ranije ngo mushuti ya umeniteua niwe rafiki yako narabaho wenda kuririmba nimeweza kufanya uhuru na kuimbia zaburi mutima wanje na naimba zaburi katika moyo wangu mubasambanye beshi kwa wale washerati wengi imana abakuyemo mungu ametuwatoa warosi beshi kwa wale wachao imana abakuyemo mungu amewateua wenye sari beshi kwa wale wenye wivu imana abakuyemo mungu amewateua mwenye rugomo kwa wale wenye vikundi vikundi mungu amewateua abo baratorani hawa ameteuliwa abo baratorani hawa ameteuliwa umugisha wa gutoranwa baraka ya kuteuliwa umugisha wa bana bima ni baraka ya wana wa mungu pekee umugisha wa wakijishwa baraka ya waliookoka amen amen haleluya haleluya Mwandiko wa Roma. Waraka wa Paulo kwa Warumi. Kitabu cha 8 mlango wa 33. 8:30. Kitabu cha 8 na 33. Sinzi Warumi 8:30. Wadufasha kutusoma. Kadusome. Munani kitabu cha 8 mlango wa 33. 8:30. Awa yatoranije kera. Awa watoranije kera man. Yarabahamagaye. Yarabahamagaye. Kanda bo yahamagaye. Kanda bo yahamagaye. Yarabatsindishirije. Yamaze kubatsindishiriza. Nabo yatsindishirije. Nabo yatsindishirije. Yabahaye ubwiza. Yabahaye ubwiza. Amen. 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 Awa yatoranije yarabahamagaye. Nabarare wateguwa amewaita. Mugisha wo guhamagarwa. Baraka ya kuitwa. Numugisha w'abana bima. Hiyo ni baraka wana wa Mungu. Numugisha w'abakristo. Ni baraka ya waliookoka. Hallelujah. Amen. Bwana sio sana. Asifiwe. Uwari wewe. Kila mtu atafa kuona. Abaya hawezi kupata. Wewe una mafaranga. Unaweza ukapata hela. Wewe una madola. Unaweza ukapata dola. Wewe kuwa kama mtu. Unaweza ukajenga nyumba. Wewe kuika. Unaweza ukasoma. Ugakora bitanga. Na kufanya maajabu. Wewe ukamkomesha. Unajenga na kuwa mtu mashuhuri. Hai kumugisha ukutora. Lakini baraka ya kuteuliwa. Mumugishimani zaheza bakisi. Ni baraka ya wale waliokoka. Mumugishuti ndio. Ni baraka kuli. Awadatoranish. Wale baba aliyowateua. Yarabahamaga. Ameweza kuwaita. Kana wahamaga. Na aliyowaita. Yarabatsindishi. Ameweza kuwashindia. Awayatsindishi. Na aliyowashindia. Yamaze kuwahukisha. Ameweza kuwapa utukufu. Manihimbas. Mungu apewe sifa. Manihimbas. Apewe sifa. Manihimbas. Apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ara watu zumfige chose. Kuna wakati utasikia watu mara nyingi. Bazavuga ngo kuria. Wanasema hivyo. Sisi mtu nesho bundi namaze kunarusha bivuka. Sijui mtu nimesikia hata juzi akisema. Amaherezi abinyigisha sisi binyuma zimaze kutawana nitangaza. Mafunzo ya uongo ambayo yanatawala. Oya imana. Eti Mungu. Ngo bazara gufu. Wala ambao watapokea watafika mimi. Imana yarabatoranisha. Mungu amewachagua watakao urithi mbinguni. Mtaeleze. Hawa yatoranisha na baba. Aliyowateua ni akina nani? Imana yaranse evitas. Yatanze evitas. Mungu ameweza kutoa mwaliko. Ubutumire bwagakiza. Ametoa mwaliko wa wokovu. Imana kweza ubutumire bwagakiza. Alipotuma mwaliko wa wokovu. Ababwakiri. Waliopokea. Abo ndio watoranisha. Hao ndio wameteuliwa. Kani kubwakiri. Na kupokea mwaliko. Wa free. Urabohotse. Uko uhuru. Kubitamo. Kuweza kuchagua. Reka vuke ku rugero. Cha niseme kwa mfano. Mtu runaka afite ubukwe. Mtu fulani ana harusi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wezi mane chwaivu. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu runaka afite ubukwe. Mtu fulani ana harusi. Akagenda gatweza twese ubutumire. Anatupa sote mwaliko. None tumaze kutangaza ubukwe mukanye. Wagatanga tufite ubukwe muzanitaga. Jumamosi ni na harusi nitikeni. Twese kwaduweza ubutumire. Sote anatupa invitation. Ariko kuwa gatanga tu. Lakini Jumamosi hakitabusha. Ndakutakuja yule anayetaka. Siko bimeza se. Si ni hivyo. Hakitabugize gute? Ataitika yule anayetaka. Awari imbaraga zu. Sanyiri mkwe za koza chango ni imbaraga zumutuwe wenyini. Hapa kuna nguvu za mwenye harusi ama ni yule mwenyewe aliyejiamua kuja. Singangu mutafita ushaki wako na kutagenda. Si mtu ana machaguo, anaweza kuamua kuja. Uko rero Yesu ya koza. Kama, hivyo ndivyo Yesu amefanya. Yesu yaza nye invitasi. Yesu, ameleta mwaliko. Haubugingo gagenewe. Hakuna yule aliye anaye uridhi. Hakuna yule hana uridhi wa uzima mire. Yesu ya koza. Alicho kifanya Yesu. Ya tanze invitasi. Ametoa mwaliko. Yaga kiza. Ya okofu. Arama umishina wesi. Akasema ataka ingi. Shizuru guru kingu. Nimeweka mlango ulio azi. Shaka ni njine. Anaye taka ingie. Na asiye taka atoka. Atanga yewe ni herezu. Akatoa atamushi. Arama ungo uandura. Akasoma aliye chafuliwa. Ainelele kujichafuliwa. Uwezu. Na yule ataka ajitakasa. Ajitakasa. Ariko ndaza vuhu. Lakini nakuja haraka. Ili nimlipe yote kwa kila alicho kifani. None yesa lisha atakusi. Yesu kuna kitu haja kifanya. Hariso Yesu yaishi. Kuna kila Yesu amekificha. Kuruva karabu yaishi ya bandi ya baishi. Kuna unasikia kuna wale ambao mtumire karabu hai. Ameweza kuwapa kwa kitu. Alamge mere. Waliokubali mwaliko. Hao ndio watu. Hao ndio wameteuliwa. Amen. Sasa tuli kumwe. Tuko pamoja.
Asifi. Walioitika mwaliko. Bakemera Yesu. Na kumuitika Yesu. Bakemera kuzatahuka. Kumkubali kuja kwa harusi. Hao yarabatorani. Hao amewachagua. Kanu wonu umugisha. Na huo ni baraka. Wa Bakristo. Wa Bakristo. Wonu umugisha. Hiyo ni baraka. Umugisha. Ukomeye. Kumenya. Yesu. Yesuwe. Numugisha. Ukome. Tajiri ni baraka. Kugira mafaranga ni umugisha. Kuwa na hela ni baraka pia. Kuwa kama mesi ni umugisha. Kujenga manyumba ni baraka. Kuzara bana mesi ni umugisha. Kuzaa watoto wengi ni baraka. Ariko ni umugisha ufite. Lakini ni baraka ambayo ina mwisho. Ariko umugisha gutora. Lakini baraka ya kuteuliwa. Umugisha wite. Ni baraka ya milele. Kukao watu ranishwa. Sababu walioteuliwa. Wasabana ni umwami te. Watakaa daima na mfalme. Teka ryose. Daima na mfalme. Amina. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Ulimwengu umeribika shetani atanganya ni wadibu wangu mimi sasa ni ubiri neno la mkosa mavuno mengi yameiva watena kasi ni wachache lazima ni mutumiki. Hallelujah. Awo yatora aliyo wateua yabasindishije na ameweza kuwashindia awo yasindishije aliyo washindia yabahaye ubwiza amewapa utukufu utoranwa nima kuteuliwa na Mungu ukaba umukozi wima na kukuwa mtumishi wa Mungu kama umukristo kuwa mkristo ukemerwa nima na kukubaliwa na Mungu ukakorera nima na mtumikia Mungu ni umugisha ni baraka uruta mafaranga zaidi ya pesa ni umugisha ni baraka uruta mashuri zaidi ya masomo ni umugisha ni baraka Paulo Paulo amaze kusobanukirwa alipoelewa baraka hiyo sura 3 mrongo wa 7 sura 3 mstari wa 7 naravuga ngo inyamari msari ndamu yana anasema iliyokuwa faida yangu hizo natekeza kwa rumugisha yani iliyokuwa nafikiria ni baraka ngo nabihindira kubigihomo nimegeuza kuwa ni bure kani ngo mbitekereza kama na nikafikiria kama vile uchafu ngo narimaze kumenya umugisha utini kwa maana nimeutambua baraka kuliko mwingine aliwa kumenya Yesu ambaye ni kumjua Yesu arama ngo kuguo akasema kwa huyo neema ikuhombi usanja msosi nimekubali kuacha faida yangu mutunge ndio niwe na wewe kodi lakini kibiri nyuma na sahau yaliyo nyuma ngo singiri biri ili niapate yaliyo mbele kodi rukanga na kimia zaraka kugira ngo fatira Kristo ili nimshike Kristo icho yafata alicho nishikia wahari ili ngo zagere kumusuko wawe niweze kufika kwa ufufuo mtakatifu amen mugishuruti indi migisha yose baraka kuliko baraka zingine nukwemera ni kukubali ubutumire kukubali mwaliko Yesu akaza Yesu anakuja kakwake anakupokea na ukatora nawe unateuliwa uruta mafaranga kuliko pesa au kugira madolari mwa kuliko kuwa na dola nyingi au kugira Benz Mercedes Benz kuwa na magari nyingi au kugira imodoka zihenze kuwa na magari zaidi au kugira amakomsa ukomeje kuwa na manyumba ku singira Yesu lakini bila Yesu bila kasino hiyo ni laana no umukene naweza nikawa maskini ariko umukene utunze lakini maskini anaye Yesu uko ni umugisha kwa maana ni baraka rutindi mikisha yose zaidi ya baraka zote. Amen. Amen. Hallelujah. Dorurukundo gwatumya fi. Ibsa. Bihamba muva. Masarasuka gwamusenase. Nagaruka zamushemene mso. Azabumusi tuzumba mba. Arawali ane juru ryose Yesu osasa mugiza bwe bwose asimino umwe besa mazina yawe yarandiswe muri cyo gitabo besa mazina yawe yarandiswe muri cyo gitabo arugono anari nigeze kugucumuraho oh ndasabimba asimana ndasabimba asimana wandikize ndajanje ulichogita wotugeho. Hallelujah. Hallelujah. Isina rya uryaranze jina lako limeandikwa na uwaranze nawe umeandikwa uzutekeze kuwaranze unafikiria na kuona umeandikwa kweli kweli jina langu limo jina langu limo
langu imwe jina langu imwe mbinguni Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Wakristo, Wakristo, Wakristo. Bwana Yesu akunyaga. Bali mwene wako. Hakukamilike. Usipoteze bure uokovu wako. Chunguza moyo wako. Inausunisha bitenu mubabaro nani ole umuntu abantu wese washishikari ibitunga umubiri watu wanajikumikia yale anayofanya mwilini washishikari zaki ya kabaro munose wanajikumikia atakao faidi kwa maisha haya wanataka kutunga wanataka kuwa matajiri wanataka kutunganirwa wanataka kuwa na heri wabishaki sinzinazo wanatafuta kwa kila aina sosa zishoko kila aina lakini umwete ugushaka bidii ya kutafuta kwemera agakisa kukubali okofu kwemera ubwo butumi kukubali mwaliko huu birananiranye ime kuwa ngumo amen amen yamuneka mana tabaritonero ubaba tu esi bara sinzie amagare yabo ariko miryango Atekere shumukeni Komela Komeru shikame Kandi wihangane Urugendo wawe Imani laruzi Kore mara ina Azangi maraka Ukomele murugendo Uliwa umugisha hiyo ni baraka utamadarari zaidi ya kuwa na dola utamazumesi zaidi na nyumba nyingi utamamodoka zaidi na magari umugisha ni baraka umugisha ni baraka wana mima wana wa Mungu mtu wese ndio hapo kila mtu aweze akapewa keresabeme angalau wale waliokubali tumire bwa gakisa mwaliko okofu kabisa amen amen haleluya haleluya Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe. Kabiri? Pili. Mugisha wa kabiri. Baraka ya pili. Numugisha ngo kuba bakunana wima. Ni baraka ya kuwa mwana wa Mungu. Mugisha uhindurwa bana bibi. Baraka ya kuwa kufanywa wana wa Mungu. Abantu bose na abantu bima. Watu wote ni watu wa Mungu. Ariko abantu bose. Lakini watu wote. Ntabwo ari abana bima. Si wana wa Mungu. Amen. Amen. Twese. Sote. Turabantu bima ni watu wa Mungu ariko twese lakini sote titurabana bima si wana wa Mungu Sergio jambo turi kumwe nami je tuko pamoja nanyi haleluya haleluya Bwana Yesu asifiwe sana asifiwe excellency Ruto William Ruto President William Ruto niwe uhedinze niwe uhagaze ku mutwe wa Lia aliyesimama kwa kichwa cha nchi hii ya Kenya kandi twese twese tuyoboye turabantu ba president sote kwa sababu anatuongoza sisi ni watu wa rais ariko twisinda kuturabana bibi lakini sote si wana wa rais Ruto mwana wawe yobura mtoto wako anaweza kulala njaa ariko wa president yari lakini wa president akiwa amekula ubunyine tukogenda kumshaka sahi tukaenda kumtafuta uo mara imyaka ni uo mara mezi na mezi wa Saudi ya unaweza ukamaliza miezi ukiomba kuraibona bila kupata ariko nta musi nyum lakini hakuna hata siku moja mwana wa president William mtoto wa president William asa Saudi ya kwasa ataweza kuomba ruhusa ya kuona babake haiwezekani da isko to mwitanga hakuna isko tena anaweza kufika mwitanga hakuna jeshi anaweza kusimama mbele yake kwa nini ni mwanawe uhaja kwada aliyekuja kwa babake kwese ntago turabantu sote twese turabantu bima sote ni watu wa Mungu ariko turabana bima lakini si wana wa Mungu tusome ijambo ry'ima tusome neno rwandiko rwayo ubutumwa busa ngubwanditswe na Yohana Yohana mtakatifu Yohana ukrimwe na 12 yes ubutumwa busa bwanditswe na Yohana Yohana mtakatifu dusome mwizi na rya Yesu icakora bamwemeye bose icakora abamwemeye bose bakizera izina rye bamara bakizera izina rye
yabahaye ubushobozi yabahinduye bwo kuba abana b'Imana amen isekora angalau ijambo rya mbere abamwemeye bose waliyo mukubari wote cya kabiri pili bakizera izina ry'Imana nakuriamini jina lake yabahaye ubushobozi amewapa uwezo bwo kwitwa abana b'Imana kuitwa wana wa Mungu turi abana b'Imana sisi ni wana wa Mungu Yohana yarandise aravuga ngo Yohana ameandika na kusema ngo bakundwa mwe ndugu zangu wapendwa turi abana b'Imana kwa sasa sisi ni wana wa Mungu bari kuko tuzosa lakini vile tutafanana kurerekana hakuja dhihirisha bisakora lakini mwami ni yerekana mfalme akionyeshwa tutafanana nawe tutafanana na yeye haleluya haleluya nitabadilishwa zahindurwa nifanane naye sena Yesu musum ejo bwana musum magambo y'imperuka yuzi niko nasoma nyakati za mwisho irambira ngo umunsi ijwi ry'impanda y'Imana impanda Yesu azagaruka wakati parapanda Yesu atarudi ari magambo n'ungusi cyo jambo sinarindise siko anajua neno hilo ngo abantu bose bazayumva watu wote watasikia iryoshye abantu bose bazumva hilo sauti kila mtu atasikia wapagani waliokoka na wasiookoka sauti hiyo utasikia na hata viumbe vyote navyo vitasikia lakini watakaoitika ni wachache na watoranishwa ni walioteuliwa na wana wimba wana wa Mungu amen wana Yesu asifiwe urungana w'Imana jewe ni mwana wa Mungu umugisha urutini migisha yose baraka kuliko baraka zingine umugisha uruta kuza baraka kuliko kuza uruta ibindi byose baraka kuliko vitu zingine nuko mwana w'Imana nikuwa mwana wa Mungu nuko mwana w'Imana kuwa mwana wa Mungu haleluya haleluya Bwana Yesu asifiwe asifiwe Yesaya wandika Yesaya akaandika aravuga ngo akasema birashoboka inawezekana ukumuzeye yakwibagirwa umwana mzazi amsaye mwanawe umwana yose mukituza simu ambaye mtoto aliyemnyesha alikema ngo wewe lakini akasema wewe uwezi nikakusahau ona gutse mwiganza kimana nimeweza kukuchora kama vile ulimbone jicho lyangu wewe ni mbone ya jicho langu ulimbone jicho lyangu wewe ni mbone ya jicho langu ukukose atakaye kugusa kwa sababu ukukose mumbone jicho ni kama amegusa kwa mbone ya jicho langu ya na bagachi ni wadhama ni habe ni murufurugwa na hata kifo ya bivuga ngo ai ngo urufurugwa be bila inasema kifo cha watakatifu urufurugwa bakunzi be kifo cha hao ngo nurugwa gachi ni kifo cha dhamani nurugwa ni ya nini urufurugwa gachi ni ya dhamani wataimba lanze sasao wakisangilia mataifa wapenzi walioyo shinda dunia walioyo Yusomye kitabu cha mugenzi ukisoma kitabu cha msafiri musi ngo baba bameze kwambuka uruzi rwitwa rufu walipofuka mto kifo ngo mukike zurune rwa sioni walipokaribia kufika sioni hala na malaika wengi ngo waza barangiza kulikuwa na malaika wengi walikuwa wanawatazama ngo bakarangiza bakarangiza na kutazama na kutazama sabani bande sine shuti zaze ngisina ka Yesu afu yeke ke afu yiwa murakaze bashitilaye murakaze bashitilaye abaganda banabusa rurema bano bashagaye bamugendaye anabashumbya bashaga mukingo bo bahima bekiho muyegerere muyegerere Abakuru barabariza bacitikana barabariza sawa nibana nibande akauliza ni akina nani akina nani ni babandi bamese amya baraya mugimbo maraso mwana wa Imana hao ni walioifua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo Mungu akatoa neno ngo ni mukinguru akasema fungueni shanga liko lizo kukiranuka wale walio ni wenye haki injire hawezi kuingia umusi nao usabudu byo jambo hiyo siku utaambiwa neno hilo unajitegui bado una uko tayari ubyari yiteguye Ndakubuga ijambo Zakaria yasavuze. Penda kusema neno Zakaria yasalulese. Zakaria yasavuze ngo Satani ni se wibinyoma. Zakaria yasemesema Shetani ni baba na uongo. Ndio na natego ngo twiga Satani. Ni kwa nimeandaa tusome juu ya Shetani. Tumige mu bice bine.
Tumsome kwa namna nne. Ariko ntibizakunza kubera ku mwanya w'umugoro uzugora ni mtoro. Lakini muda wa jioni ni mdogo. Kandi nyinde nazasa nko wabibona dora masaha gese. Lakini naangalia pia. Ni somo kwiga cyane twiga satani. Tusome Ibilisi. Ariko mu bimwe bizikizwa amazina ya satani. Lakini mojawapo ya majina ya shetani. Asafa mwire le père de maçon. Yeye ni baba wa uongo. Ni se wibinyoma. Baba wa uongo. Kandi bikinyoma cyo gikuru kirutindi binyoma. Na uongo wake mkubwa. Ngo sabwira umuntu ngo zihanesha. Anamwambia mtu utatubu kesho. Kandi utaze jusho kuzaga. Na ujui kesho utafanyaje. Le grand maçon de satan. Ile uongo mkuu shetani. Idi alone. Anamwambia mtu. Idi alimanite. Anamwambia mwanadamu. Tu va te repentir demain. Wewe utatubu kani kesho. Kani sepa que demain tu vas y arriver. Na ujui kama kesho utafika. Kuzogera Yesu. Hujui kama utafika. Haujui kama. Haujui. Ariko ngoza kuvuga ngo zihanire. Lakini anakuambia utatubu kesho. Wewe ukukorisa binyoma. Kwa maana yeye ni baba wao. Kani kinyoma kirutu bidi binyoma. Na uongo kuliko mwingine. Ndio mtu nguzihanire. Anamwambia mtu utatubu kesho. Kamwambia ngokomeza usambane. Anamwambia endelea kufanya usherati. Utatubu kesho. Komeza uweshe. Endelea kudanganya. Utatubu kesho. Komeza uibe. Endelea kuiba. Utatubu kesho. Kani na 10 utazi misisiga ujui siku ulizo bakisha bila inasema uko doteri ntamu vile tunapiga tu mwaniko tukwegeri vaza ndivyo tunakaribia kaburi zetu. Yes, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, amen. Salomo yeye anasema kitu cha neno mlongo wa 10. Sulemani ameandika 9:10 waelekeza mabukosi kasema kazi uliyoelekeza mikono ukora numwete fanya kwa bidii huku kuzimusha kwa maana kuzimu unakoelekea hakuna kazi habitekereza hakuna mafikra tano kwenge boyo hakuna atake na kuchetekereza ni kunyamanza. Yes, arafa mkwire gukora umurimo wa ntunya kirikuma. Yes, akasema inanifani fanye kazi yale ntu. Ugiye kwi. Kwa maana jioni yaja. Mtatakiwa washa gukora. Tu afa asifa. Bila Yesu yafugaga. Jioni aliyokuwa akisema. Inaweza kuwa kifu. Inaweza kuwa maskini. Inaweza kuwa ulemavu. Inaweza kuwa nyakati. Ubwire. Ule jioni. Jioni ina maana. Bila gukora umurimo wa ntunya. Lazima nifanye kazi yale nituma. Ariko mugisa. Lakini baraka. Rutindi mugisa. Baraka zaidi baraka. Kuhindurwa bana bima. Ni baraka ya kubadilisha kwa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Baraka na bima. Sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Urumwana wa Imana. Jewe ni mwana wa Mungu. Abamwana yawo. Walio mkubali wote. Na kuliamini jina lake tukufu. Aha, ushabasi. Pewa uwezo. Kwa kuitwa wana wa Mungu. Kuitwa wana wa Mungu. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Watatanga tanga kama popo kwenda motoni na uzuni. Eh eh eh. Eh eh eh. Eh eh eh. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Nawe pia ni candidate wa baraka. Na uracharu mkandida uwo mugisha. Nawe pia ni candidate wa baraka hiyo. Mwana wa Imani. Ya kuwa mwana wa Mungu. Nawe ubu mwana wa Imani. Nawe unaweza ukawa mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe. Ngandise ugabuga wanisa katabuki panda imperuka. Aliandika juu ya kitabu ya parapanda ya mwisho. Yaravuze ngo abantu bamaze kutoweka bagiye benshi. Watu walipotoweka wengi. Ngo bigese ngo masaa 9. Ilipofika kama saa 9. Ngo bage kwitegereza. Wameenda kutazama. Ngo basanga hari yabo zingero za bantu babiri. Wakapata kulikuwa kumekosa watu. Abantu babiri ngo bari babuse. Wa kwanza waliokuwa wamekosa. Na bana mimpisha batoto. Ni watoto wachanga wa Gabi. Wa pili. Ngo na abantu bakunda gusenda. Ni watu waliokuwa wanapenda kuomba. Ngo nokwihana. Na hata kutubu. Haleluya. Haleluya. Ngo bibonye. Walipona. Ngo babwira babwesha kushaka pastor wasigaye. Wakatafuta pastor aliyebaki. Na ba pastor kwazosigara binyuma. Kuna pastor wa uongo watakabaki. Si watabaki. Ngelizo sezosigara. Kila aina watabaki. Pastor wazosigara. Pastor watabaki. Araba huduma zosigara. Kuna huduma watabaki. Araba shemasi wazosigara. Shemasi pia. Arangisi wazosigara. Arangisi watabaki. Arangisi wazosigara. Kila watu. Ngo baza kusiga kushaka pastor wali wasigaye. Wakakuja kumtafuta pastor. Ngo batera ngo aje kuwasomea Biblia. Wakasema aje kuwasomea Biblia. Wamemera baje guterana ni. Wakakuja kushiriki Jumapili. Wakakuja. Ngo baramwe ngo nadusomere. Kamwambia soma. Mwabumbura Biblia ngukeze kwa ifugishe. Akafumbua Biblia alipotaka kuzungumza. Biblia ikakataa. Mwakanira. Ikamkatalia. Kama wakati wangu umeisha. Ikamwambia mwanya wangu. Warageragesa bila nani nani. Akajaribu ikashindikana. Iliposhindikana. Wahindikana baba. Akageukea watu. Akamwambia haiwezekani. Mkesturumwe.
Mama mmoja warahaguruka akasimama kwanza kumukubita kwenda kumpiga aramwibizo sasa ndivige zo bitubwi akasema haya hujatuambia wacha tusigare wacha tubaki hujatuambia pastor ngo aramubwira pastor akamwambia ibyabaye mukesha yaliyofanyika amefanyika abumvise baragiye waliosikia wamenda batumvise basigaye walio hakusikia wamebaki haya habari haya makuru tuzo tu hizi habari haya makuru tuzo kuya hizi habari abantu bakabigira imisigaye watu wanafanya ni mchezo wanafanya habari tu asubuhi moja bizaba impamo itakuwa ukweli tuzovuka mugitondo tutamuka asubuhi hivi parapanda ile mugambwe ngo yagiye kuzuka mzee mmoja alikuja kwa mbele msa mgora wale alia alipoangalia mke pale alikuwa amelala akamkosa alikuangalia msa mahufu lakini alipoangalia vazi akapata zimeva akatoka akapiga nduru akasema sijui imekuaje akajaribu abantu mkecho nalage guha wengine mama alikuwa ameenda kule mbona yeye afite mwana muri berso alikuwa na mtoto wasiste mwisoko alipofika sokoni araha akachukua vitu akanunua vitu watanga kadi akapewa kadi yage kurangiza ngo mgarurire alipomaliza alipoangalia kwa akakosa mtoto ukukwa bwenyeke kitu kimeze nkumura vyo pia ameona kama vile radi hivi waze kureba bwo mwana yake alipoangalia akakosa mtoto kwa polisi akaambia polisi unafanya kushaka mwana kaambia tafuteni mtoto msoko yose baragaraga wakajaribu akatafuta akakimia akapiga nuru lakini hakuweza aliko rya jambo za Yesu yero ngo lakini neno likatimia wawili watakuwa melala kwa kitanda mmoja ataenda mwingine baba wawili watakuwa na barabara mmoja aende mwingine baba wengine watakuwa kwenye nyumba mmoja aende mwingine Makuru habari asabi mfamo yatakuwa ukweli kitondo kimwe asubuhi moja yes, Yesu atarudi nukwezo ukweli atarudi ndio ninavuza magambo juzi nimesema maneno mungu wangu wafuze kwa sasa za 2000 ya mume ambaye amesema Yesu atakuja 20 mwaka wa ngo waramgira ngo wakasema hivi sawa tunategereshe tunangoje 2000 bashika mwaka huo ukatimia aho ngo migese ilipofika ngo amina amen haleluya haleluya Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ararwa ararafa. Akaugua na kufa. Afuye. Alipokufa. Igerareza ngo arabuze kusoko vuze Yesu asoza 2000. Wakati alipokuwa karibu afa akamwambia Yesu si amesema itakuja tu 0. Sasa mbona umeenda? None kubizogenda kwa hivyo itakuwaje? Arabwira ngo. Akamwambia Yesu nukuri ndiyashe. Yesu hajakuja. Arikichonzi cyo. Lakini kile ninakijua. Yesu asasa. Yesu atakuja. Kweli. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Yesu asasa. Yesu atakuja. Alikuwa baba ibada bimana. Lakini wale waliokuwa wana wa Mungu. Wataenda. Tegururuge ndo rwao. Andaa safari yako. Bahoneza. Ishi maisha mazuri. Yego uone umugisha nta kibazo. Hiyo ni baraka ni sawa. Faranga ni meza. Pesa ni nzuri. La riche est un bon serviteur. Pesa inatusaidia vizuri. Mais mauvais maître. Lakini ni mwalimu mbaya. Avec l'argent tu peux acheter tout. Kwa pesa unaweza ukanunua chochote. Lakini si mbingu. Avec l'argent tu peux acheter tout. Kwa pesa unaweza ukanunua chochote. Lakini si Yego. Yes. Koimis. Ni hivyo ilivyo. Koimis. Iko hivyo. Impamba y'urugendo. Ye vile vifaa vya safarini. Tubika kuibagiza intego y'urugendo. Isi kusaulisha lengo la safari. Impamba y'urugendo. Vitu tunazopewa safari. Impamba y'urugendo. Vitu tunazopewa kutusaidia safari. Ibagize. Isi kusaulisha. Intego y'urugendo. Lengo la safari. Ukintego y'urugendo rwacu. Kwa maana lengo la safari yetu zara kugamba bwima. Ni kuurithi ufalme. Kugamba bwima. Falme mbingu. Uzara kwa bana bwima. Itaurithi watoto wa Mungu. Yes. Atukuzwe. Asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Katwigende. Gatatu. Mugisha gatatu. Baraka ya tatu. Ngone kugiriherezo ryiza. Ni kuwa na mwisho mzuri. Mugiherezo mugiherezo kugiriherezo ryiza. Kuwa na mwisho mzuri. Mugisha wabana wa Kristo. Baraka ya wa Kristo. Bisangije. Ambao ni wa binafsi. Ni herezo ryiza. Ni mwisho mzuri. Kubara 23 murongo 10. Kuhesabu 20:10. Kubara murongo 23. Turashari kumwe. Tuko pamoja. Kubara hesabu 23 murongo 10. 23:10. Wahabonye ba. Epata. Kugirezo ryiza. Kuhesabu nombre 20. Hesabu 23 murongo 10. Mstari wa 10. Kubara 23 murongo wa 10. Ninde ubasha kubara umukungu w'ubwoko bwa Yakobo? Ninde wabasha kubara umukungu w'ubwoko bwa Yakobo? Cangwe ninde ubasha kubara igice ca kane ca Isiraeli? Ninde wabasha kubara igice ca kane ca Isiraeli? Icamba nkifira uko abakiranutsi bapfa. Icamba nkifira abakiranutsi bapfa. Iherezo ryanje rikaba ngijyabo. Iherezo ryanje rikaba ngijyabo. Amen. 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 Hallelujah. Ninde
wabasha kubara umukungu wa Yakobo. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo? Ninde wabasha kubara kimwe cha kane cha Israeli? Au kuhesabu robo ya Israeli? Arabambwi chapa ngazi ferufuru bifira. Na nife kifo kama cha wanyama. Kandi herezo ryaje kazabakirya. Na mwisho wangu uwe mfano kama wao. Chagwe imani kazaguherezo ryiza. Ingalitupa Mungu akupe mwisho mzuri. Mwisho mzuri. Nani sasa ngo yaba wari munyabwe? Mwandishi amesema ungeli kwa mwenye hekima. Wako mzee kuita kuherezo ryaje. Ungeli jukumjika kwa mwisho wako. Herezo ryiza. Kwa mwisho wako. Umugisha wa gatatu. Baraka ya tatu. Wa Kristo. Ya wa Kristo. Imani zibahereza ryiza. Mungu anawapa mwisho mzuri. Akarangiza neza. Na kumaliza vizuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu yesa. Amen. Haramugurugu imana tavuga izina. Tavuga mwizina. Haramugara kugimana tavuga mwizina. Mtumishi wa Mungu ambaye simsemi kwa jina. Yararwaye. Ameugua. Arababara cyane mwizina. Akahuzunika sana. Ari kugeza umusa giye gukira. Lakini wakati alipata kupona. Aroroherwa. Akapata heri. Ngobucha amgambara hamagara abana biwe akabaita watoto wake arabwa ngwejo saa 6 nzarangiza akamwambia kesho saa 6 nitakata roho akajiandaa yeye mtakuribiza maziko akajiandaa akamwambia nenda kutafuta mama anaeni mazishi barabitegura wakaanda babona yakizo bavuga ati mzee yake akaona mzazi amepona saa 6 zikaza hamagara ati Musa saa 6 akamwambia kujeni bani Musa baraje abana wakaja watoto ati Musa sirikitana neza akamwambia nitandikie kitanda vizuri wakaitandika vizuri ararya akalala munyorosa Munifunike. Abana kwa kazaga ngo none ni. Watoto walikuwa nadhani ni mchezo. Mkanyamaze kumngorosa. Walipomfunika. Arasinzi. Akasinzia. Ararangiza. Akatamati akakata roho. Tabukristo tunguru. Hakuna mkristo ambaye anafikiwa kighafla. Tabukristo fango yongo ndafuya wewe. Hakuna mkristo ambaye anakufa asasinzira. Anasinzia. Mbinguni. Nishuru. Ni nchi tuliyoizoea. Ni gihugu twamenyere. Ni milima tuliyoizoea. Ni misozi twamenyere. Azaruka. Anapomzika. Asinzira. Anasinzia vizuri. Atunganya neza. Anaenda vizuri. Kagenda dasiza mazi. Anaenda bila kuacha makelele. Anaenda vizuri. Ariko abatarakijwe. Lakini wale ambao hawajao. Warandoze. Wamekuwa uchawi. Amekuwaje? La la la. Nduru nduru. Nduru zina. Mazina kagera gute. Wanapiga makelele. Makelele. Nduru nduru. Nduru. Kurusa kururi nyuma yao. Toa makelele nyuma yao. Kurusa kururi nyuma yao. Toa kelele nyuma yako. Mugisha wakatati imani zina. Baraka ya tatu. Anayewapa Mungu wake. Uherezo ryiza. Anawapa pumziko nzuri. Wanasinzia vizuri. Wakaryama neza. Na kusinzia vizuri. Chambu kambi uherezo ryanje. Ungelifaa pia unipe mwisho mzuri. Hello. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Arumwanditsi muhanga wigeza kuvuga wigeza kuja mwiyerekwa. Kuna mwandishi mtaalamu ambaye amewahi kwenda kwenye ndoto. Ngiyo bapagani bafuye ni yerekwa ryose nje wabivuze. Ni yeye aliyonyeshwa si mimi. Kuberage yahaye ndaba bamwakira karabone bintu byose bishinyise ko biramwakira. Ngo nico gibaza bishara babateragura imigereka. Ah agira ngo garuke. Karati nyigyaje. Watu ambao wanapiga wanarusha miguu. Anaona vitu zikija kumkaribisha. Lakini vitu zinamkaribisha. Sasa anakuwa uoga anarusha miguu anarusha miguu. Lakini wa Kristo. Mkristo. Mkristo. Abahabona akabona ngo nitazama. Anaona akisema natazama. Mapambazuko mbinguni we. Yataondoa taji. Vile vilivyo amini. Tutaviona. Kazara kazaba malaika jukora. Anaona malaika wakija kumlaki. Anasema fanyeni haraka. Haleluya. Kuguma sasa tena kuri migeni. Huyo harushi miguu. Manani ribi warabi warabi duriyawe amarira shemaye waya hindu ipundwe namenye kuto sika gode kane ejo gundararyamye ejo gundishuse juzi nimelala none imana imbira magambo mesha mungu akaniambia maneno mengi ukesigihe numshe kuko arambwe magaramwe ngo busukoje muri saro nje kukubwira mpaka akaniambia amuka wende sebulini niende kuambia nuko ndambara nje muri saro nje kwicha ikavani kaenda sebulini makuru yose akaniambia habari zote hanyuma rero alafu ariko mana we mungu akona rugenda mwana mana ukuzungerageza nikamwambia mungu hivi unanijaribu ungerageza kani naje tashuhi unanijaribu na hata misasa kana kukuliga tonge mtoto wa huko gatuki kagafushi ambaye ni mane katigeze kuoni wabo batunga inkanishi ambaye hajawahi kuona kuzungira gutya ngo bizokunde gutema unaniambia mungu itakuwaje ariko bwira ijambo kaniambia neno ngira ijambo kaniambia neno ijambo hilo neno data taza kutomuzi baba hawezi kutuacha njiani aza kushana kaweza kuheleza anakupeleka mpaka mwisho ngira ijambo ananiambia neno
bisayangara yose simbyo zaho ibisayangara byose se zaho vito zote zinazo melemeta si zaho zaho zose samata yale yote ambayo ni nyeupe si maziwa mzewe bizera zose samata nyeupe yote si maziwa Sasa arakuwa mana ee Mungu uzugira ngo tuzogerwe te mana tufanyeje Mungu Ibisago nibintera bumuriza turise umuturise umutima we imbabara nanze ngukunduke we sintinya turi kumwe ariko urugendo rurakomeye Safari nzito. Nimeweza kuogopa tena. Hii safari nzito. Hii safari. Hii safari inakoi. Nzito kabisa. Kweli. Rimwe na rimwe. Mara kwa mara. Tutizamuka mtu haduseka. Tunapanda tukicheka. Tuyatulira. Tukilia mara nyingine. Twatulira. Tukilia. Iyo ubona ibyo ushaka wandi babakora ukareka kubikora. Ukiona yale wengine wanayofanya na unataka. Nawe zari kugira kama. Nawe ingeri kufaidi. Sumuneze. Si ha. Bora rose ngomso sa turabzemera. Yote tunakubaliwa. Ngwariko sose sikubitugira. Lakini si ati yote yanatufaidi. Sose turabzemera. Yote tunakubaliwa. Ngwariko sindategekwa nikicete. Lakini si taamriwa na kila kitu. Turabzemera byose. Yote tunakubaliwa. Ngwariko sose sikubitugira. Lakini yote hayatafaidi. Safari. Yego safari. Nongeye kugira ubwo. Nimeweza tena kuogofia. Garake ngaza nduva konda. Asubuhi imefika nikatetemeka. Sasa njewe bwana sifusa. Amen. Hallelujah. Majaribu. Zo bisabisha nibizokunda, nibizokunda njewe. Ikiwezekana mimi. Zoja kukugiriza bazakuraho kamera. Ikiwezekana watoe kamera. Ndavuga kumpavuze. Ntasema kwa sababu. Kubera kuko. Kwa sababu? Yesu yasize abantu 12. Yesu ameacha watu 12. Bakonge sisi. Wakaweza ku. Ariko ndabantu bazitwa ngo nabandi barwa ngo badufashe ndago nibiza ndukufasha ariko. Ni vizuri kwa seje. Njewe nzo bisabisha nizoja kukugiriza ntu. Lakini nikitaka kuhubiri kila pale. Niyo condition. Niweza abage kuzoza abantu 12 mwifuka butumwa. Wala ambao watataka kuni. Kuni condition. Eh. Kwanza sharti ya kwanza hakuna kamera. Niba nifuse yemeye nzoza nitasomera sinzoza. Kama mnakubali nitakuja kama mkubali siji. Nikoni kukuri. Iyo ni ukweli. Nzoza kuhere kwa watu miezo bundi. Nzogira condition eh. Mkureho kamera. Sharti ya kwanza toa kamera. Ni mnyemera sasa. Ni mnyani mtaikuraho sinzozo. Mkikubali ni sawa msikokubali siji. Abangaba mwokizwa abari hanu bese tukokizwa fukese. Ah wote mkiweza kuokoka. Tukongeze. Tunaweza tukaweza kuwasha moto duniani. Tukoikongeze. Tunaweza kukonga dunia kabisa. Yesu yasize 12. Yesu ameacha 12. Sio sirafatwa. Dunia yote ikakonga. Sawa. Rekandangi zangaho rekandangi zangaho abona sifusana Amen Hallelujah Hallelujah Kane nne mugisha wa kane baraka nne numuhamaga nimwito nuguhamaga kuitwa kugira gute kuitwa guhamagara imihamagara iba mucyo butatu mwito ina aina tatu hari umuhamagara wa Sauli kuna mwito wa Sauli eh hari umuhamagara wa mbere n'uwa Absalom mwito wa Absalom umuhamagara wa kabiri n'umuhamagara wa Sauli mwito wa pili ni mwito wa umuhamagara wa gatatu n'umuhamagara wa Daudi mwito wa Daudi umuhamagara wa Sauli wa Absalomo mwito wa Absalom n'umuhamagara wa kwihamagara ni mwito wa kujiita Absalomo Absalom isashaje Daudi babake akiwa mkongwe ngenda fatabani bagawe bigori akaenda katika wapumbavu wengine wa eti waje waweze kumweka ufalmeni akira gute waje wafanyeni wamimike umwami wa Israeli wamweke kwa ufalme muze munimike nash ngio mniweke mafuta pia niwe mfalme umuhamagara wa kwihamagara Mwito wa kujiita. Woso muhamagara. Huo si mwaliko. Muhamagara wa kabiri. Lakini mwito wapi? Muhamagara wa Sauli. Ni mwito wa Sauli. Ngwa Israeli wanavuka ngo. Wa Israeli waliposema. Wakira Samuel. Kama mbea Samuel. Nako tunashakuwa kama. Nasi tunataka kuwa kama taifa zingine. Tunatafuta mfano. Eh? Yeah. Wogu hamagara na bandi. Ya kujiita na watu. Bandi baka wogu hamagara. Wengine wanakuita. Muhamagara wa gatatu. Mwito wa tatu. Ni muhamagara wa Daudi. Ni mwito wa Daudi. Muhamagara wogu hamagara ni mwito wa kuitwa na Mungu. Eh? Hallelujah. Hallelujah. Guhamagara. Kuitwa. Guhamagara. Kuita. Mwana mjira Abraham. Mungu akamwambia Ibrahim. Mungu Abraham we. Ibrahim. Va mugihugu chanje. Toka kwa nchi yenu. Va mumuryango wasi. Toka kwa boma la baba. Uve no munzu yasu. Natoka kwa nyumba yenu. Uza kushani mugihugu zako. Uje nikupeleke kwa nchi nitakwenda. Mwito. Wema. Wa Mungu. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Atukuzwe. Asifi. Aimitiwe. Asifi. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Harawe mu kanisa bahamagawe babihamagaye ubwabo. Kuna wale kanisani wamejiita. Harawe mu kanisa bahamagawe nabandi. Kuna wale ambao kanisani wameitwa na wengine. Harabantu mu kanisa bahamagawe n'Imana. Kuna wale kanisani wameitwa na Mungu. Ariko umugisha mbaye vuga umuhamagaro. Lakini baraka ninayo isema. Umuhamagaro wabahamagawe n'Imana. Ni baraka ya walioitwa na Mungu. Yesu yasanze ndi mu rugo. Ndi la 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 la. La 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 la. Ramana nanda mukurikira Isi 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 Oh Oh